Ligi ya magongo humu nchini inatarajiwa kuanza mwezi ujao, na hii leo ilikuwa ni zamu ya mitaa kutoka jijini Nairobi na viunga vyake. Timu mbili zilizobobea hii leo ilikuwa ni timu kutoka barabara ya Thika na mtaa wa Eastlands. Kwenye nusu finali ya kwanza, Eastlands walionyesha uzoefu wao na kuwashinda timu ya kutoka barabara ya Thika mabao 3-2. Frank Wanangwe aliipa Eastlands mabao 2, huku Zack Aura akiongeza la 3. Vijana wa Thika na walipata 2 kupitia Indian Mulindi. Kwenye nusu finali ya pili, Southlands walitona kijasho na timu ya pili kutoka barabara ya Thika na kwa lazima 1-0 lilofungwa naye Thomas Mushemi. Na katika uwanja wa Nyayo, vigogo wawili kwenye ligi ya kandanda humo nchini, Tusker na FC Leopards, walitona kijasho kwenye mechi ya kirafiki. Ni Tusker aliyotoka nyuma na bao 1 na kushinda mechi hiyo mabao 2-1. Alan Wanga alitikisa wavu kwenye dakika ya 13, kisha Ismail Dunga akasawazisha kwa njia ya penalti. Kwenye kipindi cha pili, Michael Olunga aliwapatia na mvinyo hao bao la ushindi kwa njia ya ustadi. Makocha wote wawili walitumia vikosi tofauti kwenye mechi hiyo. Nicholas Mudimba, KTN, leo michezo.